moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kumeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili, ikiwa ni michuano ya kombe la Afcon kwa mwaka wa 2023-2024, ambapo hivi sasa tukua tunashuhudia mataifa tofauti tofauti yakizidi sana kupambana na ukiyakiwa yanahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Moja kwa moja, mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo michuano hii ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024 ikiwa inamalizika, na hivyo basi kila taifa likiwa linahitaji kuweza kuhakikisha kwamba linapambana na kuweza kufanikiwa kupata ile nafasi ya kuweza kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Na hivyo basi ndio maana tunasema mchezo wa leo ni mchezo wa mwisho kabisa, ikiwa ni raundi ya sita, hiyo kila taifa hapa likiwa lina nafasi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba linapambana na kuweza kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua ambayo inayofuata. Je, ni nini hasa kitakachoweza kutokea? Ni timu gani itakayoweza kufanikiwa kupata nafasi ya kuweza kufuzu, na timu gani hasa itakayoweza kufanikiwa kuondoka kwenye michoro hii? Moja kwa moja tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huu wa kibabe sana, ambapo mchezo huu ukakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Stade de Marrakech pale nchini Morocco, kati ya timu ya taifa ya Niger dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila taifa likiwa limeweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba linapambana ili kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Hususani kwa upande wa timu ya taifa ya Niger, wao hawana cha kupoteza kwa sababu tayari wamekishaweza kuyaga rasmi mashindano hayo, na hivyo basi ukitazama hapa katika nafasi walizopo hawana cha kupoteza, lakini wakiwa wanakamilisha ratiba pekee. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Uganda, wanachohitaji ni ushindi na wala si kingine, na kama atashinda basi wataombea timu ya taifa ya Tanzania iliweze kufanya vibaya, basi moja kwa moja wao watakuwa wameweza kufuzu. Na hivyo basi kwa moja mchezo huu ambapo kati ya timu ya taifa ya Niger dhidi ya timu ya taifa ya Uganda ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia kwa Uganda wakiwa na umuhimu mkubwa sana kuweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo. Na hivi basi moja kwa moja tuseme kwamba kila kitu kitatamatika ndani ya dakika 90, ambapo hadi sasa mechi imekishaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, ambapo timu ya taifa ya Niger wapo kwenye nafasi ya 4 wakicheza mechi tano zote, mechi tatu wakipoteza, mechi mbili wakidraw, alama mbili wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takriban tano za kikamilifu. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Uganda wapo kwenye nafasi ya tatu wakicheza mechi tano, mechi moja akishinda, mechi moja akidraw, mechi tatu wakipoteza, alama nne wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda leo hii atakuwa na alama takriban saba za kikamilifu. Na hii ni michuano ya Africa Cup of Nations Qualification 2023-2024. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.